mbio funga nzuri. Ngo chile na manto. Hebu nenda usalimie mpane ndugu yangu pale. Wakaribisha kina mama hapa. Wakae chini tu wapumzike dakika mbili. Tuangalie maandiko mawili alafu ni waruhusu waende. Eh, wakaribisha kabisa. Msiogope kina mama. Alisomea Qur'an 30:30 mwalimu. Ah, bismillahirrahmanirrahim. Nataka nionyeshe miujiza leo. Endelea. Ah, bismillahirrahmanirrahim. Ehe. Basi. Ehe. Uelekezea uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Mwenyezi Mungu anatuambia kwa mujibu wa kitabu cha Qur'an. Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Endelea. Ah, ndio umbile Mwenyezi Mungu aliwaambia watu. Ndio umbile Mwenyezi Mungu aliwaambia watu. Yaani dini hii ya Kiislamu. Yaani dini hii ya Kiislamu. Kwa mujibu wa kitabu cha Qur'an nikimalizia mada yangu, Mwenyezi Mungu anatuambia ama anatuonya katika Qur'an. Anatuambia basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Ina maana wewe kama ni Muislamu ama ni Mkristo kwanza, uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Unaangalia je, hii dini ninaifuata iko sawa ama iko na kombokombo. Kisha Mwenyezi Mungu anatuambia ndilo umbile ambalo Mwenyezi Mungu anawaambia watu, yani dini hii ya Kiislamu. Kwa Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani anatuambia watu wote duniani wameumbwa katika maumbile ya dini ya Kiislamu. Hiyo ni Qur'ani. Narudi kwa mwalimu wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume katika hadithi yake anatuambia ya kwamba kila mwanadamu, kila mtoto anapozaliwa anazaliwa akiwa ni Muislamu, ila anatembea sana, ila mzazi wake ama wazazi wake ndio wamtoa katika Uislamu wakamuingiza katika dini zingine. Kwa hivyo kwa mujibu wa kitabu cha Qur'an Mungu anatuambia watu wote wazaliwa wakiwa Waislamu. Mtume Muhammad pia akakubaliana na Mwenyezi Mungu. Wanasayansi waliposoma hii aya na kusoma hadithi ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakawa ni wenye kufanya uchunguzi. Akatokea mwanasayansi mmoja kutoka Amerika akawa anachunguza, je, ni kweli mtoto anazaliwa akiwa Muislamu? Akawa anafanyia mtoto amezaliwa siku ya kwanza kitu inaitwa skani. Akamfanyia skani ni vizuri, akakuta ni kweli katika mtoto kuna mambo ya ajabu. Katika moyo wa kila mtoto anapozaliwa kuna maneno ya Kiarabu yameandikwa. Haya ni msungu hajasoma Kiarabu. Kwa hivyo anatafuta mtu ambaye anajua Kiarabu. Akapata katika labi yake kuna mtu ambaye anaitwa ana jina la Kiislamu. Akamwita akamuuliza, nimefanya skani katika moyo wa huyu mtoto, lakini kuna maandishi yameandikwa sio ya Kizungu, sio ya Kikuyu, sio ya Kichina, haya yanaonekana ni maandishi ya Kiarabu. Hebu nisomee. Yule jamaa alitoka machozi. Kwa nini? Maana maandishi yenyewe yalikuwa yameandikwa la ilaha illa Allah. Hapana mola pasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah. Maneno ya mtume yakatimia na maneno ya Qur'ani yanatimia. Takbiru Islam. Allahu. Hilo ni jambo la kwanza. Wakazidi kufanya uchunguzi wao. Juzi juzi akatokea shekhe akawa ni mwenye kuchunguza mwanadamu. Kwa mujibu wa Qur'ani leo Mkristo anaweza kukuuliza, Qur'ani imesema kwamba watu wote wameumbwa katika maumbile ya dini ya Kiislamu. Je, alama ya Uislamu katika mwili wako iko wapi? Yule shekhe akachunguza akakuta ni kweli katika alama ya kila mwanadamu. Huyo mwanadamu akizaliwa, akifa, anakufa na alama ya Uislamu. Alama yenyewe ni gani? Katika mkono wako wa kulia ndugu yako Muislamu. Ukijiangalia kuna maandishi katika mkono wako umeandikwa mkono wa kulia vile ambayo imeteremka chini. Hiyo tayari mtu amesoma duksi anajua ni namba 8. Na wangu ama inaitwa wahe imeteremka chini. Tayari unajua hiyo ni nambari. Pale kuna 8 na kuna 1, hiyo inakuja nambari 18. Alafu kwenye mkono wake wa kushoto kuna V ama 1 imetangulia V ambayo tunasema wahed. Alafu kuna V ambayo inateremka chini ambayo ni namba 8. Hiyo inakuja namba 81. Kwa nini kwenye mkono wa kulia namba 18 na kwenye mkono wa kushoto namba 81? Hebu tufanye hesabu. 18 ukiongezea 81 ndugu zangu Islam inakuja 99 names. Ama 99, yani inakuja 99. Nini maana ya 99? Majina, sifa za Mwenyezi Mungu katika Qur'ani zimetajwa, ama majina ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani yametajwa mara 99 katika Qur'ani. Takbiru Islam.
Uislamu. Mwenyezi Mungu amemumba mwanadamu katika maumbile ya Uislamu. Vile vile ukiangalia katika mkono wako, Mwenyezi Mungu amekugawanya vidole vitano. Uko na vidole vitano, 1, 2, 3, 4, 5. Huu ni mkono wa kwanza. Mkono wa pili uko na vidole vitano, 1, 2, 3, 4, 5. Tano ukiongezea tano inakuja 10. Katika kila kidole Mwenyezi Mungu amekugawanya mara tatu, 1, 2, 3. Kila kidole mara tatu. Kidole mkono kwanza, mkono moja umegawanywa mara 15, 15. Mara ngapi Uislamu? Mara 15. Mkono wa kushoto vidole vyote umegawanywa inakuja mara 15. 15 uongezee 15, msomaji inakuwa ngapi? 30. 30 inatokea wapi katika Uislamu? Kwanza mwezi mtukufu wa Ramadhani ni siku 30. Kitabu cha Qur'ani Mwenyezi Mungu alipomteremshia mtume kiligawanywa kikawekwa juzuu 1, 1, ikatimia juzuu 30. Kwa hivyo Muislamu anapoomba dua, anaposhikanisha mikono yake hivi ni sawa sawa na anachukua Qur'ani anasoma takbiri wa Islam. Allahu Akbar. Kwa hivyo huo ni Uislamu katika kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani na vile vile kwa mujibu wa kitabu cha Biblia. Hebu mpatie dada nimsalimie. Dada, amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Kaa tu chini. Usiogope. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe dada yangu. Bwana asifiwe. Asante sana. Amina. Wala sio Fatuma, Kwa majina naitwa Rahabu Sora. Kwa majina naitwa Rahabu Sora. Na Kristo ni mwokozi wa roho yangu. Asante sana. Yesu ni mwokozi wa maisha yako. Nampenda Yesu. Unampenda Yesu? Kwa sababu yeye alinipenda akiwa wa kwanza. Alikupenda akiwa wa kwanza. Kwa hivyo, kwa Kristo ndugu yangu. Sawa, asante Reha. Tupendaneni. Kabisa, tupendane kabisa, si ndio? Sasa Reha, chukua mic ni yako tu. Reha, leo nakupatia chansi nzuri sana ya kuwauliza Waislamu maswali. Swali lolote la kidini dada yangu, kama unalo tunakupatia ruhusa ya kuuliza. Kuhusiana na Uislamu ama Ukristo pia ukitaka unafaa unaweza kuuliza. Umeniambia Bwana Yesu ndio mpenzi wako wa kwanza, si ndio? Asante sana. Je, huyo Bwana Yesu wewe unamfuata? Unamfuata, tumia maiki. Ndio. Unamfuata? Ndio. Dada yangu, ikiwa Yesu atakwambia inama in the name of Jesus, utainama? Ndio. Akikwambia inuka in the name of Jesus, utainuka? Ndio. Akikwambia usienda nyumbani leo, utakosa kwenda ama utaenda? Sitaenda. Hautaenda, kwa maana nani amekwambia? Yes. Kwa hiyo utamfuata Yesu kabisa, si ndio? Ndio. Kuna maneno Bwana Yesu anatuambia. Mwalimu, nisomee Yohana 14 mstari wake wa 6. Yohana 14. Ehe. Mstari wake wa 16. Mstari wake wa 6. 6. Inashuka na kusema. Mami Reha, hebu sikiliza maandiko vizuri. Yesu akamwambia. Tunaambiwa Yesu akamwambia, mimi ndimi njia. Mimi ndimi njia na kweli. Na kweli na uzima. Na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Mtu haendi kwa Baba ila kupitia njia ya Bwana Yesu. Mpatie Reha maiki. Reha, Biblia inatuambia mtu hawezi kufika kwa Baba ama Yesu anasema yeye ndiye njia, sawa? Ukweli na uzima, si ndio dada yangu? Mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kupitia njia ya nani? Yesu. Kwa hivyo mimi na wewe mpaka tumfuate nani? Yesu. Ndio tupate uzima wa nini? Milele. Asante sana. Reha, mimi kawaida yangu siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili huwa naenda katika nyumba inaitwa msikiti, sawa? Asante sana. Je, wewe na wewe siku ya Jumapili ama Jumamosi unaenda nyumba inaitwaje? Kanisa. Kanisa, asante sana. Kwa hivyo mimi naenda msikitini. Wewe na wewe unaenda kanisani, sawa? Sawa. Je, huyu Bwana Yesu alikuwa anaenda wapi? Rehab. Ati. Yesu siku ya ibada alikuwa anaenda kumwomba Mungu wapi? Kanisani ama msikitini? Kanisani. Kanisani, asante sana. Je, Rehab, nikikuuliza andiko lolote katika Biblia, huyu Bwana Yesu aliingia kanisani, unaweza kunipa? Unaweza nisaidia? Ndio. Uko na andiko Yesu alienda kanisani? Eh, nisaidie nayo Rehab.
Mwambie tu msomaji wangu atakusomea. Mali Yesu alienda kanisani. Uko nayo andiko? Kuhubiria mkutano. Mimi na wewe na Biblia ni gani kweli? Biblia ndio kweli ama ni wewe ama mimi? Ni Biblia. Ni Biblia ndio kweli kabisa, sawa? Hebu tuangalie Bwana Yesu. Huyu Bwana Yesu anasema yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka afuate njia ya Bwana Yesu. Je, wewe kwanza Yesu ulikuwa unaingia nyumba gani katika siku ya ibada? Mwalimu nisome kitabu cha Luka 4:14. Aya, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Tunaambiwa Bwana Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Tunaambiwa akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao. Akitukuzwa na watu wote. Patie reha. Kwa mujibu wa kitabu cha Biblia, nikurudie polepole. Tunaambia huyu Bwana Yesu kawaida yake alikuwa akiingia katika nyumba inaitwa sinagogi, sawa? Na akiingia katika hii nyumba ambayo inaitwa sinagogi, wale watu wa sinagogi walikuwa wakimtukuza Bwana Yesu kisawasawa, sawa? Kwa hivyo huyu Bwana Yesu yeye alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje siku ya ibada? Sinagogi. Mimi naenda wapi? Wewe na wewe hapo unaenda wapi siku ya Jumapili? Kanisani. Lakini Bwana Yesu alikuwa akiingia wapi? Sinagogi. Je, Rehabu unajua nini maana ya sinagogi? Unajua maana yake? Nini maana ya sinagogi kwa mujibu wa kitabu cha Biblia? Unaweza kujua? Ama tuulize Biblia? Maana mimi ukiniuliza sinagogi ni nini, nitakwambia pengine ni gari ya moshi ama pengine lori kama hili nimesimama hapo, maana sijui. Lakini kama Biblia iko na Rehab na Bani, tunakubaliana pamoja. Walioandika kitabu cha Biblia waliongozwa na Roho wa nani? Hebu tumia mic. Waliongozwa na Roho wa nani? Mtakatifu. Mtakatifu, yani Roho wa Mungu, sawa? Kwa hivyo maneno yote yako katika Biblia, ama maneno mengi yako katika Biblia sio ya uongo, ni ya nini? Ya ukweli. Ya ukweli. Mwalimu, hebu muoneshe Rehab nini maana ya sinagogi. Hebu soma Rehab, nadhani ulienda shule. Rehab, nini maana ya sinagogi Biblia inasema? Msomaji msaidie tafadhali, soma. Msomee. Aya, sinagogi. Naam. Msikiti wa Wayahudi. Ala, mwalimu umekosea, nadhani miwani yako iko sawa sawa. Sio kanisa. Ah, msikiti. Ala, kumbe ni msikiti wa kina nani? Wayahudi. Aya, mpe Rehab mike. Rehab. Upo. Rehab. Rehab. Upo. Iko. Kumbe sinagogi ni nini? Msikiti wa Wayahudi. Wayahudi, asante sana. Rehab, ukiona mtu siku ya Jumapili amechukua Biblia, sawa? Anaenda, mimi nampenda Bwana Yesu, anaenda kiimba ama ameshika Biblia, anaenda kwenye kanisa, huyo utajua dini yake ni dini gani? Mtu akichukua Biblia siku ya Jumapili anaingia kwenye kanisa, utajua dini yake ni dini gani? Mtu anaingia katika kanisa, dini yake inakuwa dini gani? Msikiti wa Yahudi. Hapana, kanisa. Mtu anaingia katika kanisa anakuwa dini gani? Mkristo. Asanti sana. Kwa hivyo ukiona mtu anaingia kanisani, huyo anakuwa nani? Mkristo. Na ukiona mtu siku ya Ijumaa anachukua Qur'ani, amevaa kanzu na kofia, anaenda kwenye msikiti, huyo utajua ni dini gani? Atakuwa dini gani? Rehab, upo? Rehab. Rehab, upo? Niko. Atakuwa dini gani? Islamu. Asanti sana. Na tumekuta kumbe Bwana Yesu alikuwa akiingia katika nyumba gani? Sinagogi. Sinagogi ambayo ni nini? Ni msikiti wa Wayahudi. Na wanaoingia katika msikiti wanakuwa dini gani? Uislamu. Kwa hivyo Yesu atakuwa ni Yesu atakuwa ni Uislamu. Takbir. Asanti sana Rehab. Kwa hivyo Yesu atakuwa ni Muislamu. Tumekubaliana kabisa. Rehab, mtihani wa mwisho. Nataka watoto wawili ati. Kale, kale, walia. Kale, kuba.
Njoo, kimbia. Kimbia. Unajua kupiga magoti. Kosi ya shule ina gani ambayo piga magoti. Piga magoti. Namna huo. Kijana kuja bwana, kuja tufanye mambo ya Allah. Fanye dini, tangaze dini. Kijana mwingine, hata kijana huyo yote mkubwa. Haraka tumalize. Njoo, kurba. God. Wewe nataka usujudu. Unajua kusujudu? Sujudu. Hiyo ni kurukuu na kuweka kiboko. Sujudu. Asante sana. Reha. Naanza mtihani wa kwanza. Ukiona mtu siku ya Jumapili ama siku yoyote anapiga magoti amefunga macho, anaomba Mungu, utajua huyo ni wa dini gani? Mtu anapiga magoti siku ya Jumapili anaomba Mungu, utajua huyo ni wa dini gani? Ukristo. Asante sana. Kubali enda urudi pale, hata wewe rudi pale. Na ukiona mtu amesujudu, ameweka uso wake, wewe usiende kurupa koti. Ala, namna gani wewe? Ukiona mtu anasujudu, anaomba Mungu ameweka uso wake chini namna hii, utajua ni wa dini gani? Uislamu. Asante sana. Kwa hivyo mtu akipiga magoti ni Mkristo, mtu akisujudu anakuwa nani? Uislamu. Haya, sawa, kurbani enda. Mwalimu, ya kitabu cha Mathayo 20:16. 20:39 Inasemaje? 39 moja kwa moja. 20:39 Endelea mwalimu, na kusubiri eti. Yesu akaendelea mbele kidogo. Tunaambiwa Yesu akaendelea mbele kidogo. Yesu agezia via hamini. Akaanguka kifudifudi akasujudu. Ayaturumie vyovyo wake akehoya. Sitakosea nadhani mwalimu hapo nikotike. Kwa hivyo tunaambiwa Bwana Yesu akaenda mbele kidogo, kisha akaweka uso wake chini, akasujudu, akaanguka kifurifuri. Mpe reha. Upo? Yesu ameweka uso wake wapi? Chini. Anazungumza na nani? Na Mungu. Na Mungu. Asante sana. Tulikuta mtu akipiga magoti, dini yake dini gani? Mkristo. Asante. Na mtu akisujudu, dini yake inakuwa dini gani? Muislamu. Yesu ameweka uso wake chini, amesujudu. Kwa hivyo Yesu anaabudu kama kina nani? Kama Muislamu. Takbir. Kwa hivyo huu, tumeona mambo mawili ya Bwana Yesu. Kwanza, Yesu aliingia msikitini, sawa? Sawa. Pili, Yesu anasujudu kama kina nani? Kama Waislamu. Kwa hivyo ina maana huyu Bwana Yesu mafunzo yake mengi yalikuwa dini gani? Kiislamu. Asante sana reha. Na tulikuta katika andiko, ama mwalimu nisomee kitabu cha Mathayo 12:29. 12:29 kitabu cha Mathayo. Inasemaje? 29. Ehe. Aha. Kitieni. Inasema. Ehe. Ama 12:29. Ehe. 11:29. Ndio nashangaa. Jitieni mioyo yangu. 11:29. Jitieni mioyo yangu. Ehe. Mjifunze kwangu. Tulia mwalimu, mpatie reha maiki. Reha. Bwana Yesu anasema tujitie nira yake, sawa? Nira yake. Sawa? Na tujifunze kwake, sawa? Kwa hivyo mimi saidi na wewe reha, tunafanya tujifunze kwa nani? Kwa Yesu. Asante. Yesu alienda msikitini, mimi tayari naenda msikitini. Yesu anasujudu, mimi tayari huwa nasujudu mara tano kwa siku. 5 mara 5. Naweka uso chini. Kama nani? Kama Yesu. Sasa swali kubwa ni je, wewe reha, unamkubali Yesu ama unamkataa? Namkubali. Na ikiwa unamkubali Bwana Yesu, utamfuata wapi? Kwa msikiti. Kwa msikiti. Je, uko tayari kumfuata Bwana Yesu? Na ukifuata Yesu kwa msikiti utakuwa dini gani? Islam. Takbir. Bado Islam. Hapo bado. Hapo nimekataa. Takbir. Sawa kabisa. Hata wale mapepo walibakia. Tayari wamepiga minyororo, wamerudishwa. Reha. Hata Wakristo waseme nimewaonea Wakristo. Haleluya. Hakuna kitu. Hebu sikia wanaume huku na wamefunga. Takbir. Sikia midume ya Allah. Hebu tuone midume ya Yesu. Wakristo, haleluya. Ai, bado. Bado hapo mmekataa. Reha. Wasemaje mfuate Bwana Yesu? Uwe Muislamu, wasemaje?
nakaribisha kwa msikiti. Mwalimu 7:21 Mathayo ama 24? 7:24. Mathayo, alafu nimkaribisha mwalimu. Inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu. Leha kusikia maneno ya Bwana Yesu. Yesu anasema na kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya, na kuyafanya, atafananishwa na mtu mwenye akili. Mpe Rehab maiki. Rehab, Yesu anasema kila atakayefuata maneno yale ninayafanya na akayafanyia kazi, atafananishwa na mtu mwenye nini? Mwenye nini? Hebu rudia tena mwalimu. Pole pole tu. Inashuka na kusema. Basi. Kila asikiaye maneno yangu. Tunaambiwa na Bwana Yesu kila asikiaye maneno yangu na akayafanya. Na akayafanya, atafananishwa na mtu mwenye akili. Atafananishwa na mtu mwenye akili. Mpele hapa maiki. Rehab, Bwana Yesu anasema kila mtu atakayesikia maneno yangu, maneno ya Yesu, sawa? Na akayafanya, atafananishwa na mtu mwenye nini? Mwenye akili. Asante, wasi uko na akili. Ndio. Aya mwalimu, teremka chini 26. Na 26. Ehe. Na kila asikiaye maneno yangu. Ehe. Asiyafanye. Atafananishwa na nani? Atafananishwa na mtu mpumbavu. Mpele hapa maiki. Rehab, Yesu anasema na kila atakayesikia maneno yangu asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu. Kibaki anasemaje? Kubafu, si ndio? Sasa ndugu ya dada yangu, chagua katika hayo mawili. Unataka kuwa mpumbavu au mwenye akili? Mwenye akili. Mwenye akili. Na kama wewe ni mwenye akili, utafuata maneno ya nani? Ya Yesu. Wapi huko? Kwa msikiti. Takbir. Wasemaje leo wa Muislamu uite badidi ya reha, uite Fatima, wasemaje? Tukupe buibui sawa sawa na hata iko hapa mashallah. Iko wapi Sheikh? Hapa iko Jalbab. Sasa hii tunasilimisha inshallah. Muislamu nani mwanleta down hapa? Aya, iko hapa tayari. Uko tayari kwa Muislamu? Ni mtihani tu. Rehab, unataka kuwa mwenye akili ama mpumbavu? Tumia maiki. Mwenye akili ama mpumbavu? Mwenye akili. Kwa hivyo inabidi uwe nani? Hata Kristo anasema Muislamu. Rehab, unataka kuwa mwenye akili ama asiye na akili? Sema bismi. Ana akili. Aya, sema bismi. Sema bis. Rudia tu hivyo alafu nitakwambia. Sema bismi. Aya, asante sana. Aya, Ustaz Yusuf. Alhamdulillah. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نوالي أباو سوى السلام أمان يا منيز مungu إيوه فموجة ناني. Peace be upon you. Ama kwanza nashukuru jioni ya leo Allah ametujalia tena tukajitokeza mabalabalani, lengo halisi ikiwa ni wama alina ila albalagul mubin, ni kufikisha tu ujumbe wa dini ya Mwenyezi Mungu. Ameondoka hapa Ustaz Saidi Moidigi Mokwalkwal Alab 9 ambaye amerudi katika meza ya usomaji. Masha Allah, naona kweli dawa inafanyika kabisa na itazidi kufanyika. Hawa ni vijana wa Tawhidi Islamic Preachers kutoka Nyeri. Lengo letu hasa ni kutangaza ujumbe wa Uislamu kila mahala katika nchi yetu ya Kenya, na tukiweza mpaka nje ya Kenya tutaweza kufika kwa ajili ya kutangaza Uislamu. Hebu patie dada huyu mwingine nimsalimie, baada yule naona mmesalimiana kiasi hapo. Habari dada? Nzuri. Mimi naitwa Yusuf Wambogo, Muislamu, nampenda Yesu. Yesu amenifanyia makubwa. Alinitoa kanisani akanipeleka msikitini. Wewe? Na mimi ndiye Mkristo. Okay, unashiriki kanisa gani?
ama hata uedagi kanisani eh? Unaenda kanisani. Unaenda wangali kanisani eh? Kanisani inaitwaje? Kanisa ni mingi, kuna Maranatha, Kafolonokia, SDA, Mokolino, kuna ile Jesus Ligeni Chapel, kuna ingine inaitwa Deliverance Church, kuna PCA, kuna ingine inaitwa Legio Maria, kuna ADC, African Divine Church, ama Abaluya Dancing Club. Wewe unaenda gani? Jerusalem. Jerusalem. Yaani wewe uko mbele lakini unaenda Jerusalem. Makubwa haya. Na unajua Jerusalem, Yesu ametoka duniani, hakuna kanisa. Ndani ya Jerusalem kuna msikiti mtukufu sana. Msikiti wa tatu katika cheo cha misikiti ambao ni msikiti wa Beitul Muqaddas. Uko Jerusalem. Msikiti ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kuongoza mitume wote sala ama ibada ya sala ndani ya huo msikiti, kama alivyosema Allah katika suratul Islam sura ya 17 aya yake ya kwanza, inajulikana kwa jina lingine Bani Israel, sura inayozungumzia sana wana wa Israeli. Pale Allah amewaonya wana wa Israeli baya sana, kwa sababu hakuna watu wafisadi duniani wakashinda Mayahudi. Allah anawaambia ikiwa wataendelea kuwa na ufisadi, atawaletea watu wenye nguvu, wataingia miji yao kila kona na watadhalilisha nyoyo zao. Na hiyo siku inakuja, itakuwa hakuna ishi kama Israeli. Wewe subiri tu. Telemkashini 17 moja Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Ndio. Utukufu ni wake yeye ambaye. Utukufu ni wake yeye ambaye. Alimpeleka mja wake usiku mmoja tu. Aliyempeleka mja wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Usiku mmoja tu. Kutoka msikiti mtukufu wa Makka. Kutoka msikiti mtukufu wa Makka. Paka msikiti wa mbali wa Baitul Muqaddas Palestine. Paka msikiti wa mbali wa Baitul Muqaddas Palestine. Baitul Muqaddas Kiarabu. Kiswahili ya kufahamika hekalu takatifu. Hekalu takatifu iliyoko huko Jerusalem. Muhammad anatoka Maka, anakwenda mpaka Jerusalem ndani ya hiyo hekalu, ambayo ni msikiti mpaka sasa. Ilijengwa, msingi wake wa kwanza ulitengenezwa na Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Ikaja ikajengwa msikiti complete na Nabii Suleimani alayhi salatu wasalam. Suleimani anajenga kwa usaidizi wa majini, maana Suleimani alikuwa hatari. Katika wafalme duniani hakuna mfalme mfano wa Suleimani. Hakuna mfalme aliyepewa ufalme ukamzidi Nabii Suleimani alayhi salatu wasalam. Na mali, hakuna tajiri duniani ajawahi tokea ama atatokea anayefika utajiri wa Nabii Suleimani. Huyu ndiye aliyekuwa tajiri wa matajiri, na ndiye aliyekuwa mfalme wa wafalme. Alijenga msikiti unaitwa Baitul Muqaddas ama hekalu takatifu, ambao huo msikiti amezaliwa Maryam, na Maryam akalelewa ndani ya ule msikiti wa Baitul Muqaddas. Maryam mama yake Yesu, maana Maryam anaitwa Muqaddas, yani Maryam mtakatifu, kwa sababu yeye Maryamu sio sawa sawa na wanawake wengine. Yeye hakuwahi kuingiliwa na mwanaume yoyote, hakuwahi hata alipomzaa Yesu hakuolewa Maryam. Ya kuolewa na Yusufu, hili propaganda zingine sijui walitoa wapi. Kwa mujibu wa tarehe za Kiislamu, Maryam alikufa akiwa na mtoto mmoja ambaye ni Nabii Isa Bwana Yesu. Tena anakufa ndani ya pango. Yesu anakuja anakuta mama yake amekufa, anaanza kulia akiwa ndani ya pango, akawa anasitikika, anamwomba Mwenyezi Mungu, anasema ya Rabbi, nirejeshe mama yangu kidogo, angalau aniambie kwa heri, nizungumze na yeye maneno ya mwisho. Ameondoka duniani, hatujazungumza. Anaitwa Maryam Muqaddas, mwanamke ambaye
Uislamu wake umetimilika. Ni katika wanawake wanne walio bora zaidi duniani, akiwa yeye nambari moja, Maria mama yake Yesu. Hayo ni mafundisho ya dini ya Kiislamu. Patia dada hapo. Dada, unaweza kuwa na swali la kuuliza Waislamu? Hauna? Na unalaje? Tena anarudisha baiki haraka. Eh? Anarudisha sana haraka. Hebu patie dada huyu mwingine. Umesema unaitwa nani? Leo hapo ukeitwa mali ya mtumishi wa Mungu. Leo hapo maana yake nini? Unasikia mwingine anaitwa Dorcas. Dorcas maana yake nini? Tikitiki. Unajua tikitiki? Ile swala kidogo hivi ndio Dorcas. Mwingine anaitwa Anthony. Anthony maana yake kopa mwiko ama kokulosh. Angalia tafsiri ya majina. Tafuta njia nzuri. Mungu anasema katika kitabu cha Mithali, heri kuchagua jina njema kuliko mali nyingi. Sasa utahitaji kokoroshi bende. Unajua kidogo bende hizi unaambiwa kiingia kwa chai ama kwa maziwa, haufaliwi kumwaga ile maziwa. Kulingana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inafaliwa umtumbukize yule inzi ndani, alafu mpoe. Kwa sababu kwa inzi, bawa moja lina dawa, bawa la pili lina poison. So akiingia ukitumbukiza, kama kulikuwa na poison ndani yake, ile bawa la lingine likiingia ni dawa, linasafisha ile kitu. Wanasayansi pia wamekubali katika inzi kuna dawa katika bawa moja, wamekubali. Dada kwenu naenda. Lakini kokorosh, brother akikuza chakula hata akilipi, hatari. Naona huyu amejileta hapo. Hebu mpe mic. Habari brother? Mzuri. Unaitwa nani? Naitwa Moses. Unaitwa Moses? Ndio. Muislamu? Shika mic tu bila kukuja waya. Wewe Muislamu? Hapana. Eh, wewe dini gani? Mkristo. Mkristo. Wa kanisa gani? Mkristo. Mkristo. Lakini hauendi kanisani? Mimi ni Mkristo. Sijali na kanisa ninayoenda. Eh, kwani unaendaga ile ya shetani? Unajua ukiona mtu anaficha namba plate yake hiyo gari, ichunge sana hata ichua la zaina. Utaijua bando. Nadhani inaenda nishaijua. Haya, uliza. Sasa hata nishajua. No, wameniambia wewe ni wa kanisa gani? Sawa. Can somebody say amen? Amen. Aya, swali lako liko swali langu liko hivi. Ndio. Mwalimu aliyetangulia kafundisha. Ndio. Akasema kwamba Taurati, Nabii ndio Musa. Injili Bwana Yesu. Bwana Yesu. Zaburi Daudi. Ndio. Qur'an Muhammad. Ndio. Swali lilikuwa namna hili. Ni sawa. Katika hivyo vitabu vitatu. Ndio. Viko katika Biblia. Ndio. Qur'an haipatikani katika Biblia. Ndio. Haipatikani. Na hizo vitabu vitatu havipatikani katika Qur'an. Ziko. Zimejaa. Zimejaa. Kama Taurati iko ndani ya Qur'ani, Zaburi iko ndani ya Qur'ani, Injili iko ndani ya Qur'ani, hakuna kitu kama hiyo. Katika Biblia ndio. Zaburi iko na vitabu 150. Ndio. Katika Qur'an nataka kuonyesha hizo vitabu 150. Hauwezi andikiwa 150. Unaandikiwa habari za Daudi. Habari za Daudi ndizo Zaburi. So haiwezi kuja vile wewe unavyotaka. Taurati tunaposema Taurati iko ndani ya Qur'ani, sio vile wewe unafikiria, sijui ati Walawi, sijui nini. Musa hakupewa kitabu kinaitwa Walawi. Haya, subiri kwanza. Musa hakupewa kitabu kinaitwa Mwanzo. Musa hakupewa kitabu kinaitwa kwanza ni Mwanzo, kitabu cha pili ni Kutoka, cha tatu ni Mambo ya Lawi, cha nne Hesabu, cha tano Kumbukumbu la Taurati. Hakuna kitabu kama hicho alipewa Musa. Musa alipewa kitabu kinaitwa Taurati.
sio hesabu, sijui hesabu za nini sasa. So hata ndani ya Biblia hakuna Taurati hasa. Ndani ya Biblia hakuna Injili hasa. Na Qur'an zimejaa kule. Subiri. Na sio lazima iandikwe Injili. Unaoneshwa matendo ya Yesu na mafundisho aliyofundisha ndani ya Qur'an yamejaa. Mafundisho ya Musa ndani ya Qur'an yamejaa. Mafundisho ya Daudi ndani ya Qur'an yamejaa. Zote zimejaa pale. So hiyo sio hoja. Mimi nauliza, ikiwa Taurati alipewa Musa, Injili akapewa Yesu, Zaburi akapewa Daudi, Biblia alipewa nani? Ndio. Swali nzuri. Swali langu, swali lako ni nzuri. Swali langu bando kabla yako sijajibu. Haujajinijibu swali langu. Kwanza ningetaka kudhibitisha Qur'ani haipatikani katika Biblia. Na sababu yake. Subiri. Na mimi sikusubiri kwanza. Ndio. Sikusema Qur'ani inapatikana katika Biblia. Ndio. Qur'ani haiko katika Biblia. Bali utabiri wa kuja Qur'ani umo katika Biblia. Basi hivyo vitabu ambazo nimekuuliza, hivyo vitabu viko wapi? Hizo vitabu. Ndio. Unataka aya gani katika Qur'ani? 17:91. Kwa sababu haipatikani katika Biblia. Bismillahirrahmanirrahim. Hebu msomee hiyo. 17:91. Auwe na bustani ya mitenda na mizabibu. Mimi najua hata amepoteza hiyo haya za batisha, eh? Ameteleza kuteleza kusokuja kabisa. Ameteleza huyo ameanguka. Ubugudishe. Uh-huh. Upitishe mito katikati yake. Ndio. 15:91. Anasema 15:91. Ambao ameifanya Qur'ani. Kuwa ni mkusanyiko wa uongo. Ndio. Alikusanya Nabii Muhammad akadai kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Haya, sikiliza. Basi ndivyo. Patia huyo tumuelimishe. Ehe. Nadhani umesikia venye imesomwa vizuri zaidi. Mimi. Ikasema. Kiswahili nafahamu zaidi. Unajifahamu. Ila wewe. Ndio. Sikiliza. Wewe unanitia mtihani. Unanirudisha Nazare, nianza kufundisha inakati baada bina matuko mawili ama bina kaa kama sindiria. Ndio hiyo. Ndio hiyo basi kurudisha hapo. Kwamba Kiswahili wewe haujui. Umesoma haya. Tueleze umeelewa nini hapa? Hiyo haya inaeleza hivi. Eh. Ambao wamefanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo. Ndio. Aliyokusanya Nabii Muhammad. Ndio. Akadai kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Ndio. Aliyokusanya nani? Kwanza maneno hayo wanaozungumza kina nani? Nani imeandikwa wapi? Kwa Qur'an. Nani aliandika? Anza juu hapo kwanza. Kina nani kwanza? Hawa ni makafiri. Wamefanya Qur'ani na mmoja wao ni wewe. Wanafanya Qur'ani kuwa ni maneno ya uongo ama ni mkusanyiko wa uongo aliyokusanya Nabii Muhammad. So yeye kwake yeye ameketi hapo atueleze Qur'ani ni maneno ya nini? Ya uongo. So hiyo haya inatukumbia watu kama wewe, mmefanya Qur'ani kuwa ni maneno ya uongo aliyokusanya Muhammad. So ni nini? Sio sisi. Haya, inasema hivi mwalimu. This is a reported speech. Kiswahili. How are you speak? Tulemufundisha jeni na hivi kweli. Lugha ya taifa ya Kenya. Haya, ndio leki. Somadi. Na tumekupa hizi aya saba tukufu za Al-Fatiha. Ndio. Za Alhamdu. Ndio. Usomazo mara kwa mara. Ndio. Na tumekupa Qur'ani yote nzima hii. Na tumekupa tukufu. Tumekupa Qur'ani yote nzima hii tukufu. Mungu anasema Qur'ani mtukufu. Lakini kuna watu ambao hao watu ni katika makafu. Wamekuja wanafanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa nini? Wa uongo. Yaani hawakubali Qur'ani.
Qurani, wakiambia waamini Qurani wanasema ni uongo. Ndio hao Mungu anawazungumzia. Mwenyezi Mungu ndio anamsifu Mtume Muhammad katika mwisho wa sura Tauba. Ndio. Kwa kuwa yeye kwa umma wake ni kama mzazi rahimu kwa wanawe. Muhammad ni kama mzazi rahimu. Yaani mzazi mwenye upole kwa watoto wake. Nasema hakika mimi ni muonyaji niliye dhahiri. Mimi Muhammadi ni muonyaji niliye dhahiri. Sifichi chochote. Muhammadi hafichi chochote, ameweka wazi. Kama tulivyoteremsha adhabu wote waliojidanganya, ndio waliojigawanya, ndio makundi wakashindana katika kuupinga Uislamu. Ambao shindana kupiga Uislamu, ambao wamefanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo, ambao hao walio shindana kupiga Uislamu wamefanya Qur'ani kuwa ni yaani wewe unasoma Qur'ani aya chini hawazi hapa juu, tujue ni kina nani. Hawa ni wale wapingamizi wa Qur'ani, wamefanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo. Aliyokusanya Nabii Muhammad. So mimi nataka hivi. Ikiwa wewe unadai Qur'ani sio kitabu cha Mungu, unipe aya moja Qur'ani ni si kitabu cha Mungu. Leo nibatize. Haya. Jeremia 8:8. Haya. Jeremia 8:8. Mwasemaje? Analipua Biblia na haribu Biblia. Sisi tuna akili. Ndio. Na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi. Mwasemaje? Sisi tuko na akili. Alafu huyu dada, wewe dada, kama uko na swali meza iko wazi. Hapa sio uwanja wa Manchester na Arsenal. Yaani hapa tunafikisha ujumbe. Wewe ukitaka kusikiza, alhamdulillah, tulia usikize. Kama utaki, potelea bali, sio natupigia kelele. Teremka chini. Nasema mwasemaje? Mwasemaje? Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi. Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi. Lakini tazama. Kalamu yenye uongo, ya waandishi yenye uongo. Ndio. Imeifanya kuwa uongo. Naam. Ilikuwa hivi. Nikasema tazama kalamu ya waandishi imeifanya kuwa Torati ya Mungu kuwa uongo. Kwanza mkasema mnaamini Torati. Torati ambayo si haipatikani katika Qur'an. Ikiwa inapatikana kwa vitendo, tunaona pale Nabii Musa akiwa anapatiwa amri kumi za Mungu. Tukiangalia katika amri ya pili inapingana na mambo ya sanamu ambazo zinatengenezwa kila pale pale pia mna msikitini. Sipo. Ushaona sanamu ndani ya msikiti? Ndio. Sanamu ya nani? Nauliza. Subiri, unajua hao watu wana vituko? Ndio. Msikitini kuna sanamu ya nani huko ndani? Vingi. Unamsikia? Ati msikitini kuna sanamu vingi. Inna lillahi walihi kullihi. Mpewe maiki msomaji Malaki 4:10. Alafu kama ujui kitu siseme. Unajaibisha brother. Sasa wewe hapa nini? Ile waina kulihi nini, hiyo kulihi nini, hizo unasema. Haelewi ni nini anasema huyo. Mwalimu asemaje? Sufi huyu. Tuleta shili. Nini mwalimu? Malaki 4:10. Malaki 4:10. Ndio. Inasema hivi. Msikitini kuna masanamu mengi. Msikitini kuna masanamu mengi. Hapa unaona ile msikiti iko pale. Imejengwa na hao Wameru. Ama unafikiria ni wale walikuwa kujenga hiyo msikiti? Mafundi eh? Mafundi wale wataalamu wa kutengeneza manyumba. Ni hao Wameru ndio wamejenga msikiti. Hebu waulize kama walichonga sanamu wakaweka huko. Kwa sababu hatujaona hiyo sanamu. Sijui huyo alienda ile Hawaiti. Huyo alienda zile za Baniani kule. Alienda kwa Baniani akaona tempo za Baniani, akadhani ni msikiti. Ndio mtiani huo. Alienda akaona zile za kina Krishna na Shiva na kina Hanuman. Nitakuonyesha wapi. Msikitini utoe salamu. Kwanza kulingana na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni haramu kabisa kuchonga mchongo wa kiumbe hai.
kiumbe chochote ambacho ni hai ni haramu kutengeneza. Mfano ndege, yani kanyoni, swala, mtu, hizo vitu ni haramu. Wacha kuweka msikitini, hata ndani ya nyumba ya Muislamu. Unaona picha za wanadamu, picha za wanyama ndani ya nyumba ya Muislamu hazifaliwi kuwekwa. Labda picha ya miti, picha ya maua, hiyo sawa. Lakini kiumbe hai, kiumbe chochote ambacho ni hai, picha yake haifaliwi kuwekwa ndani ya nyumba ya Muislamu. Kwa sababu hata huyo Muislamu akisali ndani ya hiyo nyumba, sala haiendi popote. Ni haramu kabisa. Alafu wewe unakuja kutuambia sijui msikitini kuna masanamu. Hiyo msikiti gani uliona? Yeye alienda kule kwa Halelama. Hare Krishna. Halelama. Na kina Hanumani wale. Ndio matatizo hapo. Brother, saa hii mwezi wa Ramadhani. Ukiangalia kabla ya nusu ya saa moja, Citizen wanaleta Waislamu kidogo wakisali. Alafu wanaweka adhan, wanaonesha picha za Waislamu pale, huku muadhini anaadhini kiasi pale. Nenda uangalie leo jioni, utaona hakuna sanamu. Wewe ina maana hata news uonake. Ah, mwalimu atasiende kwa TV. Hata siende kwa TV pengine ana. Aje tu pale msikitini achungulie hivi. Hao Waislamu hawezi kukuuliza chochote. Hawezi kukuuliza. Jioni tukimaliza hapa, fuatana na sisi. Tuende tukuoneshe msikiti. Uwache kusema propaganda. Utatoa viatu vizuri. Hauingi pale uwe Muislamu. Unaingia pale kuona Waislamu na msikiti unakaa vipi. Uwache kusema vitu ambazo haujui. Unajua hata ukienda kule kwetu Jeri, kuna propaganda zinaeneaga sana. Kama msikiti wa Majengo uko na kidumu juu hivi. Sasa unasikia wa Kristo wanasema, ndona hakedumu kele ke haria, keyo ya majini yo. Hapo nipo majini wanakaa, wamejazana hivi. Mimi nikisikia mtu akisema hivyo, namwambia yoketo yeye ukama, ukanyo mjie. Ndiye dola yako ndiye naona. Mimi nimeishi msikitini, sijawahi yaona hayo majini. Twende unionese ndio hili limoja. Maana hizi ni propaganda. Ati msikitini kumejaa, uliona wapi? Waadirene kwa kijiti yowe kwa majini kwa umaikarete. So brother, kama ujui kitu, huu unatuuliza. So nalopokwa, watu watakushangaa. Tereka sili. Lakini na alaaniwe mtu mwenye kudanganya. Ndiyo Biblia inasema, alaaniwe mtu mwenye kufanya nini? Kudanganya. Usiseme uongo, maana masanamu na niko garanti ni kanisa. Kwanza kanisa ya Catholic, kuna sanamu ya Yesu, kuna sanamu ya Maria na kuna sanamu ya Yusufu. Nimeingia, nimekuwa kanisani kabla ya kuwa Muislamu. Kwa hivyo hicho ni kitu ambacho sina shaka, najua ndani ya kanisa vile kulakaa. Hebu nauliza, hebu nione Waislamu wangapi wako hapa kono shini. Hebu nione Wakristo wangapi wanaenda wakipungua kidogo kidogo, wanapungua kabisa. Watu wa boda boda huko, hao tushawazoea. Barikiweni sana, na mimi najua nyinyi ni Wakristo mdomo, imani yenu rohoni ni Waislamu. Barikiweni sana, mimi ndio najua. Hebu nione Wakristo hapa. Wale watu Waislamu tu wanajifanya. Hebu nimsalimie huyu mzee. Uite mokolo, jao nisalimie bana. Oka, nacheka mwikuru. Kuna mwenye swali? Kuna mwenye swali huko inje? Kuna aliye na swali? Na kuna, kama unataka kuwa Muislamu, wakati diyo sasa. Kuna mtu anataka kuwa Muislamu? Kuna aye? Wewe unataka? Karibu, karibu, karibu. Joo, usiogope na usione haya. Karibia brother. Jo, salimia huyu kwanza. Jo, wewe. Jo, salimia huyu Saidi. Aje pande hiyo yako Saidi. Ukitaka kuwa Muislamu usikae bali.
Maana Uislamu ndio dini ya Mungu. Sawa, pia swali ni sawa. Haya, patie brother swali, aulize swali huyu. Tuoneshe baadaye. Huyu ataenda kutuonesha. Habari brother. Nzuri. Mimi naitwa Yusuf. Wewe unaitwa nani? Naitwa Daniel. Unaitwa Daniel. Mimi ni Muislamu. Wewe? Mkristo. Wewe ni Mkristo. Unashiriki kanisa gani? EAPC. EAPC. Haya. Swali lako? Nataka kujua. Difference? Ya Yesu na Muhammad. Tofauti ya Yesu na Muhammad, si ndio? Msomaji 236 Qur'ani. Nataka kujua tofauti ya Yesu na Muhammad. 236. Wacheni hiyo hizo gari zikite zinayodoka tu. 236. Bismillahirrahmanirrahim. Ndio. Semeni nyinyi Waislamu. Tunaambiwa tuseme sisi Waislamu. Waambie Mayahudi na Manasara. Tuambie Mayahudi na Wakristo. Waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu. Sisi Waislamu tumemwamini Mwenyezi Mungu. Na yale tuliyoteremshiwa. Na hii Qur'ani ambayo tumeteremshiwa. Ameniuliza tofauti ya Muhammad na Yesu. Tunaamini hii Qur'ani tuliyoteremshiwa. Na yale aliyoteremshwa kwa Ibrahimu. Tunamwamini Ibrahimu pamoja na baadhi ya Qur'asa zinaitwa suhufi. Taleka shili. Na Ismaeli na Isaka. Na tunamwamini Ismaeli, tunamwamini Isaka. Na Yakubu na kizazi chake Yakubu. Na tunamwamini Nabii Yakubu na kizazi cha Nabii Yakubu. Na waliopewa Musa. Na tunamwamini Musa pamoja na Taurati. Na Isa. Na Isa yani Yesu pamoja na Injili. Na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao. Ndio. Hatofautishi baina ya wote katika hao. Hebu rudia hicho kipengele muhimu. Hatutofautishi. Ndio. Baina ya wote katika hao. Wote tunawaamini. Hatutofautishi baina ya nani? Yesu na Muhammad. Wote tunafanya nini? Naamini. Hawana tofauti. Hatutofautishi. Sisi Waislamu tunaambiwa tusitofautishe baina ya Yesu na Muhammad. Lakini Mungu yeye anawatofautisha. Anawatofautisha vipi? Qur'ani 253. 253. Suratul Bakara. Allah anaita sura ya ng'ombe ama Bakara. Jamaa yuko hapa anasema Taurati haiko ndani ya Qur'ani. Hiyo sura inaitwa Bakara kwa sababu ya Musa. Zama za Musa wana wa Israeli waliambiwa wachinje ng'ombe. Hiki ni kisa kiko pale katika sura hiyo, hiyo sura Tulbakara aya 69. Ukianza hapo unapata hicho kisa. Wana wa Israeli wakawa na mhoji Musa, wanamwambia wewe Musa unacheza na sisi, ng'ombe ni wengi, hebu ta kwa Mungu wako umuulize yule ng'ombe huyo anataka tuchinje ni wa umri gani. Kwa sababu wana wa Israeli, kuna mmoja katika makabila ya Israeli aliuliwa, lakini ilikuwa haijulikani ameuliwa na nani. Wakataka kujua ili wajulishwe na Mungu. Mungu aliwaamrisha wachinje ng'ombe. Kisa kirefu sana. Tunaenda chini. Qur'ani 253. 53. Ndio. Bismillahirrahmanirrahim. Mitume hao. Mwenyezi Mungu anasema mitume hao, yani Muhammad, Yesu, Ibrahimu, Yakubu, hao mitume tunawafadhilisha baadhi yao zaidi kuliko wengine. Allah, sisi hatutofautishi. Lakini Allah anasema hao mitume amefadhilisha, ameinua mitume wengine zaidi kuliko wengine. Patie mike. Unasikia hiyo? Yeah. Kuna mitume wako na daraja kubwa kuliko wengine. Sasa kati ya Yesu na Muhammad nani mwenye daraja kubwa? Hapo sasa tutaingia. Sawa? Yeah. Uko tayari kupokea? 15:24 Mathayo. 15:24 Mathayo. 24 Mathayo nasema. Unajua watu wana wanasemala Yesu ndiye Bwana wa mabwana. Atukatai Yesu ni Bwana, lakini kuna anacheo kubwa kumshinda. Teremka shule. Utamuliza mwalimu. Swali mzuri kwanza sana. Ndio. 15 15:24 Mathayo. Akajibu akasema. Yesu anajibu anasema. Sikutumwa. Mimi Yesu sikutumwa. Ila kwa kondoo waliopotea. Wa wapi? Wa nyumba ya Israeli. Patie mike.
Yesu anasema hakutumwa isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba gani? Israeli. Kwa hivyo Yesu ni nabii kwa kina nani? Kwa Kristo. Hapo kwa Israeli. Kwa Waisraeli, sawa? Hebu tuangalie Muhammad ni nabii kwa kina nani ili tujue nani mwenye cheo kubwa. Qur'ani 7:158. Qur'ani 7:158. Ndio. Bismillahirrahmanirrahim. 7:158. Ndio. Sema. Ndio. Ewe Nabii Muhammad. Sema ewe Nabii Muhammadi. Enyi watu. Enyi watu. Hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndio. Kwa ninyi nyote. Muhammad anasema yeye ni mtume wa Mungu kwa watu wote. Na Yesu ni mtume kwa kina nani? Kwa watu wote. Kwa Israeli. Nauliza hivi, kati ya rais ambaye anaongoza nchi na gavana ambaye anaongoza kaunti, nani boss? Rais. Muhammad mtume kwa watu wote. Yesu mtume kwa Israeli. Nani boss? Muhammad. Ndiye boss. Ndiye ana fadhila kubwa kuliko Yesu. Ndivyo hivyo. Ni Mungu ameweka, sio mimi. Lakini kwangu mimi so wote tunawaamini, lakini bosi ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uko na swali lingine? Unaweza kuwa na swali lingine? Kwa Kristo wanasemanga Waislamu hawaamini Mungu sababu nilikuwa naulizia swali. Wanasemanga Waislamu hawaamini Mungu. Waamini Yesu. Yesu. Yesu tunamwamini 100%. Sikiliza Qur'ani. Msomaji 61:14 Al-Karim. 61:14. 61:14. Chungeni gari hapo. Hapo mchunge gari huyu mwenye kofia hapo. Chungana na hiyo gari. Dereva ana macho lakini gari haina macho. 61:14. Ndio. Enyi mlioamini, hapa enyi Waislamu. Kuweni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Kuweni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Kama alivyosema Yusuf bin Maryam. Kuwaambia wafuasi wake maneno haya. Tunaambiwa tutangaze dini ya Allah kama alivyosema Yesu mwana wa nani? Wa Maryam. Kwa hivyo sisi tunaambiwa tufanye kama alivyosema nani? Mwana wa Maryam. Kumaanisha Waislamu wanamwamini mwana wa nani? Maryam. Tunamwamini. Alafu kuna brother alikuwa anasema anataka kusilimu. Ikiwa unataka kusilimu karibie. Pia kuna dada huko nyuma. Alisijui kama alikuwa ananichezea. Ukiwa unataka kusilimu ukuje hapa usilimu. Tunaye mtu anataka kuwa Muislamu. Uko na swali lingine? Waonaje leo uwe Muislamu? Unapenda Yesu sana? Yesu akikufundisha mafundisho unafuata? Yesu anasema hivi, Petero wa kwanza 2:21. Petero wa kwanza 2:21 anasema. Inasema nini? 2:21 Petero ni wa kwanza. Ndio. Inasema hivi. Petro wa kwanza 2:21. 2:21. Ndio. Kwa sababu ndio mlioitiwa. Kwa sababu ndio mlioitiwa. Maana Kristo naye. Maana Kristo naye. Aliteswa kwa ajili yenu. Aliteswa kwa ajili yenu. Akaachia kielelezo. Mfanye nini? Mfuate nyayo zake. Mpe. Yesu alituachia kielelezo. Tufuate nini? Nyayo zake. Akienda kanisani, twende wapi? Kanisani. Akienda msikitini, twende wapi? Din. Yesu alienda wapi? 4:16 Luka. 4:16 Luka mtakatifu. Alafu Saidi ulikuwa ukiuliza Saidi, usijifanye umuone Saidi yuko hapa. Sijaona. Na leo asiende nyumbani hatujaonana. Soma andiko. Haya. Ndio. Luka 4:16. 4:16. Ndio. Yesu akaenda Nazareti. Akaenda Nazareti. Hapo alipolelewa. Nani hapo Nazareti Bwana Yesu alipolelewa? Na siku ya Sabato. Na siku ya Sabato Bwana Yesu akaingia katika sinagogi. Akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Patie.
Yesu desturi yake, tabia yake, alikuwa anaingia katika nini? Sinagogi. Unajua sinagogi ni nini? Ni nini? Ni place ilikuwa inaitwa hivyo, lakini ilikuwa na kanisa. Ilikuwa ni kanisa. Wewe na Biblia na mimi, nani kweli? Biblia. Biblia ndio nini? Kweli. Kwa hivyo andiko linaposema Yesu alienda kwa sinagogi, tuulize Biblia, sinagogi ni nini? Sawa? Sawa? Msomaji, ukurasa 1229. Kuna kitu niliahidi nitaonesha hapa. Hii kitu ni kitu ambayo haijafanyika sana Kenya. Kwanza ninaposimama nikifanya da'wa, wallahi nasema alhamdulillah. Kwa sababu hii kazi ya da'wa namna tumeifanya, sidhani kwamba kuna mhubiri mwingine amefanya namna hii ndani ya Kenya. Sio ile usanja wa Uislamu wote unachukua Mkristo mmoja atidio mnaoligania mkio wa Uislamu grupu nzima. Ni kulingania wa Kristo kweli kabisa. Na hiyo ndio kazi aliyoifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwoneshe jana hapo. Sinagogi. Maana yake msikiti wa Wayahudi. Sina mpe. Kwanza Biblia imekuwa na shaka hapo. Mpe. Biblia inasema sinagogi ni nini? Msikiti. Kumaanisha Yesu alikuwa akienda wapi? Msikiti. Ukimwona mtu anaenda msikitini, anakuwa dini gani? Uislamu. Kumaanisha Yesu alikuwa nani? Kumaanisha Yesu alikuwa nani? Alikuwa Mkristo, kwa sababu anaitwa Mkristo. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Wewe unaitwa nani? Unaitwa Daniel. Daniel. Nikisema Daniel, Daniel inaweza kuwa dini? Daniel. Hiyo ni jina langu. Kwa hivyo jina la mtu haliwezi kuwa nini? Jina la mtu haliwezi kuwa nini? Dini. Msomaji 1:16 kitabu Mathayo. Asante sana. Unasema ndio. Yakobo akamzaa Yusufu. Yakobo akamzaa Yusufu. Yusufu mmewe Mariamu. Yusufu mmewe Mariamu. Mariamu aliyemzaa Yesu. Mariamu aliyemzaa Yesu. Yesu. Yesu aitwaye Kristo. Kumbe Yesu anaitwa nani? Kristo. Kumbe Kristo ni jina la nani? Yesu. Sio nini? Sio dini. Kwa hivyo ukisema wewe ni Mkristo, hauna nini? Hauna dini. Kwa hivyo wewe hauna nini? Mimi sina dini lakini kwa dini. Wewe hauna dini lakini. Wewe hauna dini lakini wewe ni Mkristo, sawa? Inafaa kumbe wewe uwe na nini? Yesu akikupa zawadi, utachukua? Uko tayari kupokea zawadi ya Yesu? Yesu ndio. 3:11 Luka. Usije kakimbia zawadi ndio hiyo mzito mzito. Hapa ni maandiko, sio nasema mimi napenda Mwokozi. Yeye yule mama. Na upande upande chini chini paka chini. Amevaa minisketi akienda chini hivi nafikia utaona nini. Tereka chini. Inasema. Akawajibu akamwambia, ndio. Mwenye kanzu mbili, ndio. Na mpe asiye na kanzu. Mpe. Anayo. Yesu anasema, ukiwa na kanzu ngapi? Mbili. Upatie yule hana nini? Kanzu. Unaijua kanzu? Ndio. Gari. Unajua na nguo moja ampe yule hana. Kanzu, haikusema nguo. Wewe umevaa nguo. Mimi nimevaa nini? Kanzu. Ile uko na kama hii. Uko nayo kanzu? Yesu anasema nikupe ngapi? Moja. Ona sasa huyo. Huyo anapiga Yesu. Yesu anasema nikupe nini? Moja. Anaona na meno. Angalia hivi. Yesu anasema nikupe nini? Lakini hajasikia vizuri, acha nisome tena. Ndio.
akawajibu akiwaambia ndio mwenye kanzu mbili ndio na ampe asiye na kanzu. Bwana Yesu anasema Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiye kuwa na nini na kanzu. Uko tayari nikupe? Bwana hapana. Hebu tulia kidogo. Waislamu, juzi ama jana niwaahidi